tutaomba. Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa wakati huu ambao umetupa. Na zaidi Mungu kwa sababu ya hawa watoto wetu. Kwa sababu ya kujifunua kwao, wakakujua. Na Mungu wetu kawaokoa na uangamifu mkuu ambao Mungu wetu uko duniani. Unaowalemea watu wachanga. Kama vile maandiko yalivyosema. Umeokoa Mungu wetu kutoka jambo hilo. Na tunataka kukushukuru sana. Hata Mungu wetu kwa ajili yao ya kupendana. Ili Mungu wetu wawane kama vile Mungu wetu mpango wako ulivyo juu ya maisha ya mwanadamu. Bariki Mungu wetu, Bwana wetu harusi yao mchana wa leo. Bwana wetu hata tunakualika mkutano huu ukawa hapa Mungu wetu na kuendesha mwenyewe kutoka mwanzo hadi mwisho wake. Asante sana Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Kabla kuwafunganisha hao ili wanataka kusoma maandiko, hebu niwasomee maandiko hapa. Nataka kusoma kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo 24. Ni sehemu ndefu ambayo ningependa kusoma. Sehemu ndefu. Kusoma, nataka kusoma huo mlango wa 24 wa kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 24. Brother Nyaga, uthomaga ruga iriku we? Eh? Uthomaga ithuku? Eh? Your sister? Eh? Oh. Ha, watu wote ni wazungu weusi. Good. Kama ni hivyo, nitasoma Kiingereza, si ndio? Yeah, that is Genesis na Sister Isaac. Genesis 24. Itasoma mlango huo wote, nataka kusoma hiyo hadithi. Genesis 24. Itasoma Kiingereza. Hebu tusome. And Abraham was old and well stricken in age, and the Lord had blessed Abraham in all things. And Abraham said unto his eldest servant of his house that ruled over all that he had, put, I pray thee, thy hand under my thigh, and I will make thee swear by the Lord, the God of heaven, and the God of the earth, that thou shalt not take a wife unto my son of the daughters of the Canaanites, among whom I dwell. But thou shalt go unto my country, and to my kindred, and take a wife unto my son Isaac. The servant said unto him, peradventure, iyo ni kumaanisha, nakama mwanamke huyo, peradventure the woman will not be willing to follow me unto this land, must I needs bring thy son again unto the land from whence thou camest? And Abraham said unto him, beware that thou bring not my son thither again. Usimulete, chunga usimulete mwanangu huko. Huko tena. The Lord of heaven, nitaka uangalia kifungu cha saba. The Lord of heaven, which took me from my father's house and from the land of my kindred, and which spake unto me and that swear unto me, saying, unto thy seed will I give this land, he shall send his angel before thee, and thou shalt
take a wife unto my son from thence. Ati atatuma, yani usiwe na wasiwasi, eti msichana atakataa kukufuata, ndio ati iwe ni sababu ya wewe kutoa mwanangu hapa umurudishe nchi ile niliyotoka. Kwambia hiyo usinjali. Ati Bwana, si Bwana wa mbinguni, si atamtuma malaika wake mbele yako. Thou shalt take a wife unto my son from thence, from there. And if the woman will not be willing to follow thee, then thou shalt be clear from this my oath. Only bring not my son thither again. And the servant put his hand under the thigh of Abraham, his master, and swear to him concerning that matter. The servant took 10 camels of the camels of his master and departed, for all the goods of his master were in his hand. And he arose and went to Mesopotamia and to the city of Nahor. And he made his camel to kneel down without, that is, outside the city, by a well of water at the time of the evening, even the time that women go out to draw water. And he said, this is now the servant. He said, O Lord God of my master Abraham, I pray thee, send me good speed this day, and shew kindness unto my master Abraham. Behold, I stand here by the well of water, and the daughters of the men of the city come out to draw water. And let it come to pass that the damsel is a girl, to whom I shall say, let down thy pitcher, I pray thee, that I may drink, and she shall say, drink, and I'll give thy camels drink also, let the same be she that thou hast appointed for thy servant Isaac. And thereby shall I know that thou hast shewed kindness unto my master. Ati huyo awe die umemteulia. Umemteulia. Si mwana wa mtumishi wako. And it came to pass before he had done speaking, that's verse 15, 15, kabla hajamaliza hata kuomba, that behold, Rebecca came out, who was born of Bethuel, the son of Milcah, wife of Nahor, Abraham's brother, with her pitcher upon her shoulder. And the damsel was very fair to look upon, a virgin, neither had any man known her. And she went down to the well and filled her pitcher and came up. And the servant ran to meet her and said, let me, I pray thee, drink a little water of thy pitcher. And she said, drink, my lord. And she hastened and laid down her pitcher upon her hand and gave him drink. And when she had done giving him drink, she said, I'll draw water for thy camels also until they have done drinking. And she hasted and emptied her pitcher into the trough and ran again unto the well to draw water and drew for all his camels. And the man, wondering at her, held his peace to eat whether the Lord had made his journey prosperous. And it came to pass, as the camels had done drinking, that the man took a golden earring of half a shekel weight and two bracelets for her hands of 10 shekels weight of gold, and said, whose daughter art thou? Tell me, I pray thee.
Is there room in thy father's house for us to lodge in? And she said unto him, I'm the daughter of Bethuel, the son of Milcah, which she bare unto Nahor. She said moreover unto him, we both straw and provender enough and room to lodge in. And the man bowed down his head and worshipped the Lord. And he said, Blessed be the Lord God of my master Abraham, who hath not left destitute my master of his mercy and his truth. I being in the way, the Lord led me to the house of my master's brethren. And the damsel ran and told them of her mother's house these things. And Rebekah had a brother, and his name was Laban. And Laban ran out unto the man, unto the well. And it came to pass, when he saw the earrings and bracelets upon his sister's hands, and when he heard the words of Rebekah, his sister, saying, thus spake the man unto me, that he came unto the man, and behold, he stood by the camels at the well. And he said, this is now Laban. And he said, come in, thou blessed of the Lord. Wherefore standest thou without or outside? For I have prepared the house and room for the camels. And the man came into the house, and he undergirded his camels, and gave straw and provender for the camels, and water to wash his feet, and the men's feet that were with him. And there was set meat before him to eat, but he said, I'll not eat until I have told mine errand, my mission. And he said, speak on. And he said, I am Abraham's servant, and the Lord had blessed my master greatly, and he's become great, and he hath given him flocks and herds and silver and gold and men servants and maid servants and camels and asses. And Sarah, my master's wife, bare a son to my master when she was old, and unto him hath he given all that he hath. And my master made me swear, saying, thou shalt not take a wife to my son to the daughter of the Canaanites, in whose land I dwell. Thou shalt go unto my father's house and to my kindred, and take a wife unto my son. And I said unto my master, peradventure, what if the woman will not follow me? And he said unto me, the Lord whom I walk, before whom I walk, will send his angel with thee, and prosper thy way, and thou shalt take a wife for my son of my kindred and of my father's house. Then shalt thou be clear from this my oath, when thou comest to my kindred, and if they give not thee one, thou shalt be clear from my oath. And I came this day unto the well and said, O Lord God of my master Abraham, if now thou do prosper my way which I go, behold, I stand by the well of water, and shall come to pass that when the virgin cometh forth to draw water, and I said to her, give me, I pray thee, a little water of thy pitcher to drink. And she said to me, both drink thou, and I will also draw for thy camels. Let the same be the woman whom the Lord has appointed out for my master's son. Therefore, I had done
And before I had done speaking in my heart, behold, Rebekah came forth with her pitcher on her shoulder, and she went down unto the well and drew water, and said, I said unto her, let me drink, I pray thee. And she made haste and laid down her pitcher from her shoulder, and said, drink, and I'll give thy camels drink also. So I drank, and she made the camels drink also. And I asked her, and said, whose daughter art thou? And she said, the daughter of Bethuel, Nahor's son, whom Milcah bare unto him. And I put the earrings upon her face, and the bracelets upon her hands. And I bowed down my head and worshiped the Lord, and blessed the Lord God of my master Abraham, which had led me in the right way to take my master's brother's daughter unto his son. Now, if you will deal kindly and truly with my master, tell me. And if thou tell me, and if not, tell me, that I may turn to the right hand or to the left. Then Laban and Bethuel answered and said, the thing proceeded from the Lord. We cannot speak unto thee bad or good. Behold, Rebekah is before thee. Take her and go, and let her be thy master's son's wife, as the Lord has spoken. And it came to pass that when Abraham's servant heard their words, he worshipped the Lord, bowing himself to the earth. And the servants brought forth jewels of silver and jewels of gold and raiment and gave them to Rebekah. He gave also her brother and to her mother precious things. And they did eat and drink. And he and the men that were with him, and tarried all night. And they arose in the morning, and he said, send me away unto my master. And her brother and her mother said to the damsel, let the damsel abide with us a few days, at the least 10. After that she shall go. And he said unto the men, hinder me not, seeing the Lord has prospered my way. Send me away, that I may go to my master. And they said, we will call the damsel and inquire at her mouth. And they called Rebekah and said unto her, wilt thou go with this man? And she said, I will go. And they sent away Rebekah, their sister, and her nurse, and Abraham's servant, and his men. And they blessed Rebekah and said unto her, thou art our sister, be thou the mother of thousands of millions, and let thy seed possess the gate of those which hate them. And Rebekah arose and her damsels, and they rode upon the camels and followed the man, and the servant took Rebekah and went his way. And Isaac came from the way of the well, Lahai-roi, for he dwelt in the south cemetery, in the south country. And Isaac went out to meditate in the field at the evening, eventide, and he lifted up his eyes and saw, and behold, the camels were coming. And Rebekah lifted up her eyes, and when she saw Isaac, she lighted off the camel. For she had said unto the servant, what man is this that walketh in the field to meet us? And the servant had said, it is my master. Therefore she took off a veil and covered herself.
And the servant told Isaac all things that he had done. And Isaac brought her unto his mother Sarah's tent and took Rebekah, and she became his wife. And he loved her. And Isaac was comforted and after his mother's death. Yeah. Nimesoma hadithi hiyo yote kwa sababu pengine hujawahi kusoma na ni hadithi nzuri. Lakini maneno tu ningependa kusema kwa kifupi ni kwamba bibi harusi amekusudiwa. The bride is predestinated. Muhiki wa Yesu Kristo ni kuorere iliyo ekriatia. Orere iliyo. Na kusoma hii hadithi, unaweza kuona mpango huu. Na of course mnakumbuka Isaka, Ibrahimu anacheza mahali pa Mungu. Isaka anacheza sehemu ya mwana wa Mungu. Now, Eliezer, huyu mtumishi wa Ibrahimu, anacheza sehemu ya Roho Mtakatifu. Rebecca anacheza sehemu ya bibi harusi. Si mnaona mpango huo? Now, the setup. Kwa sababu yale mambo ambayo Mungu alikuwa afanye, aliyacheza kwa kivuli beleni. Na mpango wake unakuwa mkamilifu sana. Ni kama vile tunasoma hadithi ya Ruth, Naomi, Boaz and so forth. Hiyo hadithi tunasoma. Ni mambo ambayo Mungu alikuwa anakuja kufanya chini ya agano hili. Na ni mpango ambao alikuwa nao mbeleni. Sasa aliigiza mchezo katikati wa jambo lenyewe. Hii hadithi ni nzuri. Na nasema kwamba bibi harusi amekusudiwa. The bride is predestinated. Mwiki wa Yesu Kristo ni kuorere iliyo orere iliyo. Na ukiangalia hii hadithi, si. Nao nimesema Ibrahimu alikuwa anacheza sehemu gani? Eliezer anacheza sehemu gani? Isaka anacheza sehemu gani? Of course sikusema kwamba Mungu ni nafsi nyingi, lakini ni Mungu katika ofisi mbalimbali. Na alicheza hizo ofisi ndani ya hao wanadamu hao. Alicheza ofisi hizo ndani ya hao wanadamu. Sasa ukiangalia Rebecca aliye mfano wa bibi harusi wa Yesu Kristo alikusudiwa. Now, yale maneno ambayo Ibrahimu alinena, hakunena akiwa na wasiwasi, alinena maneno kwa imani. Eliezer naye alipotokea, si Mungu, Ibrahimu alimwambia Mungu atatuma malaika wake mbele yake. Na kweli Mungu alimuongoza. Kwa sababu pale kwa kinye kisima, kumbuka alisema wasichana wa mji wanaweza kuwa walikuwa wana mara nyingi wanaandamana wasichana wengi, lakini wakati huu alikuja mmoja. Na yule aliyekuja mmoja, Eliezer, alikuwa amenena maneno mbeleni, na hii maneno ikawa ndio anatarajia yule msichana atakayekuwa mke wa Isaka pia naye atamke. Na unaweza fikiria alipokuwa pale kwenye kisima anangoja. Oh, hiyo ni imani. Hagoji yule ambaye aliandikia barua wakutane. Hapa ni mpango wa Mungu. Si. Hagoji waliokuwa wameagana wakutane hapo. Hapa ni mpango wa Mungu. Utafanya nini? Utafanya kazi. Na msichana alipokuja, alikuja mmoja si wawili, na akamnenea. Kujibu kwake Rebecca, alitamka yale maneno yale ambayo mtumishi wa Ibrahimu alitamka. Mimi nataka kukuuliza, ungalikuwa ni wewe? Si? Usikie mtu anarudia ile maneno ulisema aseme. Hiyo sasa anarudia neno kwa nini? Kwa neno. Bila shaka ukeona Mungu mahali hapa. Sema hapa ninaona Mungu.
huna shaka kama Mungu yuko wapi? Yuko hapa. Now, aliangalia kila kitu na alijua kama ni hivyo hata kule mbele Mungu bado atafanya nini? Atashughulika. Hiyo hadithi tunaielewa. Bwana harusi, bibi harusi amekusudiwa. Mimi nataka kuwaambia kitu moja. Sisi kama bibi harusi, Mungu hatuiti kwa kubahatisha. Na umesikia nikiwaambia miaka yote ya kwamba Mungu wetu habahatishi. Na hii karata ambayo watu wamedanganywa, watu wa ujube, ati unaweza kuidwa, unaponyoka, unaenda PCA, anakwenda kukutafuta tena PCA, hiyo mpango msahau. Na ndio naambia kwamba kama wale watu ambao walituacha hapa kanisa hili, miaka yote niliwaambia kwamba hakuna njia watu hao wanaweza kamwe kuwa wa Mungu. Hakuna njia. Kwa sababu gani? Tunaona hapa Mungu akilenga huyu ambaye alikusudia ni huyo. Hawezi kulenga yule. Si? Anamuita alafu ana disappoint Mungu. Ati Mungu anakuwa disappointed. Oh, walikuwa wagu lakini sijui nini imefanyika. Mungu hachezi mchezo kama huo. Alikupangia, alikupanga kibele. Na unapokuwa ulimwengu, iwe ni wakati wako wa kuwa ulimwenguni, akija kukuita, nimesema kila wakati anakuita mara moja. Hakuiti mara mbili, anakuita mara moja. Na akikuita kwake, hawendi kwa mwingine. Sababu Mungu hakuiti kwa mhubiri, Mungu hakuiti kwa kudilile, Mungu anakuita kwake mwenyewe. Ni kama vile nasema hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, nasema waaminio wakazidi kuongezwa kwa Bwana. Ati etikia magidhina abere kuongerwa koreo kwa mwadhani. Kwa Bwana, si kwa kanisa, si kwa kikundi, si kwa mhubiri, kwa nani? Kwa Bwana. Tunaitwa na Bwana. Yesu alisema wale yule yeyote ajaye kwangu, si ajaye kwae kwa kikundi, kwangu. Hatuji kwa mtu, tunakuja kwa nani? Kwa Bwana. Maana mwenye kuitana si mtu, ni yeye. Anakuita kwake mwenyewe, uje kwake mwenyewe. Na ukija kwake mwenyewe, anasema hakuna mtu anayeweza kukupokonya mikononi mwake. Sasa unaweza kuona ati kila kitu hapa kiliongozwa na Mungu. Na mimi nakwambia kwamba kama vile mpango wa Rebeka ulipangwa vizuri, ukaanza vizuri, ukamalizika vizuri. Na hata wakati ulipokuwa ukipangiwa kule bali sana, si alikuhamia Ibrahimu, mpango ulikuwa unapangiwa kule, yeye akiwa kwa nyumbani hakujua ya kwamba kuna kitu kama hicho. Na kumbe Mungu anampagia jabu. Si ajabu kila kitu alipofika hapa Isaka kinaenda kama vile Mungu amepanga. Ni kama sisi hatukujua vile tulivyo sasa, tulivyo leo, hatukujua tutakuwa hivi. Wewe kama ulikuwa mlevi, ulikuwa unangoja ukufe ukiwa nini? Mlevi. Kumbe Mungu alikuwa na nini? Na mpango. Na huo mpango alikuwa nao si wakati alipozaliwa akasema huyu mtu naona huyu mtoto nitamuokoa siku moja. Kabla hajauba dunia, kabla hajauba mwezi, kabla hakuna dunia, hakuna mwanadamu, hakuna chochote, Biblia inasema kwamba alitujua. Amen. Kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa kama alitujua, nikasimona Rebeka alijulikana kibele. Na hata vile ile injili alikuwa ahubiri ilipagwa kibele. Na mwenye kumletea injili alipangwa kimbele. Naye mwenye kuletewa alijuli, Mungu alikuwa amepanga kwamba hata ikataa hiyo injili. Maana atasema ndio. Ndio. Si. Now sasa hiyo ni mpango wa Mungu. Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Na ndio maana mnaona tunaambia hata vijana wetu na wasichana wetu, si wachiwe watu wa kukimbia kibia. Ati kila mtu akija anavaa long anaona kama Bwana yuko hapa. Kijana akiona mtu msichana anakuja anavaa skirt anaona hata huko anakaa kama nini, kama mke wangu. Mungu tunaambiwa kwamba tuombe tuhoe. Tunaambiwa tuchatia tuhoe.
tukahoya. Si kama unataka bibi unaambiwa uombe. Ukitaka bwana unaambiwa uombe. Tunaambiwa si jambo la kuingia ovyo ovyo. Kuna vijana bao anauliza wasichana 50. Msichana naye anaulizwa na vijana 50. Haipasi kuwa namna hivyo, tunapasa kuomba. Na sasa sikiliza nikwambie. Naye bibi harusi wa Yesu Kristo hajui kuna mpango juu yake. Kumbe kuna mpango. Rebeka hakujua kuna mpango. Hakujua kuna moja biguni anayemtazama usiku na mchana. Na nikwambie jambo lingine, huyu msichana akawa alikuwa bikira. She was a virgin. Na mke wa Yesu Kristo ni nini? Ni bikira pia. Ni bikira. Kwa maana nini? Angalikuwa si bikira, hangakuwa mchezo mzuri wa bikira kanisa la Bwana Yesu Kristo. She's a virgin. Na sasa nataka kusema hivi. Kwamba ikiwa Mungu alitujua kama sehemu ya bibi harusi wake, ni mpango alipanga kibeli. Kwa Efeso inasema kwamba kwamba kama vile alivyotujua, alivyokusudia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Kama ndi hivyo inasema kwamba, unajua huwezi kuwa mtakatifu kama mwanadamu. Mungu ndiye nini? Mtakatifu. Kama alipanga ya kwamba tutakuwa watakatifu, na alifanya hivyo kabla kuwekwa msingi ya ulimwengu, na alijua kwanza tutazaliwa watu wenye dhambi, lakini alipanga tutakuwa watakatifu. Hivi nasema kwamba alipanga atatuokoa. Na ndio maana unaona hata yule wa kuchukua dhambi zetu pia yeye akamsulubisha katika fikira kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na wale aliosulubiwa kwa ajili yao, ili achukue dhambi zao, wale ambao pia alisulubiwa kwa ajili yao, nao walipangwa kabla kuwekwa msingi ya ulimwengu. Kwa hivyo unaweza kuona si ajabu hata Mungu akapanga kamaliza kila kitu, na akaandika majina ya atakaookoa katika kitabu chake cha nini? Kitabu cha mwana kondoo huyo mwenye kuafia. Idadi atakaofia, idadi atakayookoa, idadi hiyo pia akaweka majina yao na mpango ukaisha. Sasa Mungu anapokuja kuitana, ni kama vile alikuja kwa Rebeka. Ana lego. Anajua yule, alafu yule, alafu yule. Lakini Mungu mwenyewe naye ni wa ajabu. Na huyu Mungu ambaye tunaamini ni wa ajabu. He is a mysterious God. Kwa maana ili awe wa haki tunasema, anaacha hata wale wengine ambao siwa kuokolewa wasikie nini? Wasikie lakini wakatae. Na hawezi kubali. Na tunaposema hawezi kubali, si kusema kwamba hataiga ameitwa. Hata atakuja tembee miongoni mwa yule aliyeitwa. Onania guka atwarane na ule wete tuo. Lakini mwishowe lazima afanye nini? Aende, sababu hakuitwa. Na yule aliyeitwa hawezi toka hapo. Kwa sababu gani? Huwezi toka hapo kwa sababu si wewe ulijipangia mahali pako. Ni yeye alifanya nini? Alipaka. Nichopa uroge kati, we can do nothing against the truth but for the truth. See? Ni kupangiwa, tulipangiwa. Alijua siku ile atakaponena nitasema ndio. Na sisi sitasema wacha niende kuuliza bishop. Alijua nitasema ndio. Rebecca alisema ndio. Na hii kitu kilimvutia sana. See? Na sisi nasi Roho Mtakatifu Eliaza wetu anatunenea juu ya mume wetu ambaye hata kabla, hata kama hatujamuona bali tunam onakoro tutiri tuwa mwana nani tukitatia onakoro Isaka, igawa Rebeka haku amemuona nani Isaka, bado aliamini ujube wa Eliaza. Na sisi tunaamini maneno ya Roho Mtakatifu.
ya kwamba Bwana yetu akutuoa yuko. Na hatuna shaka. Hebu nikwambie Rebeka, si unaonaje? Unaonaje? Huyu mtu ni mtu mgeni. Hajawahi kuonana naye. Na anamwambia juu ya mtu mwingine abaye hata hawa family members hawa wa ukoo wa nani? Wa Ibrahimu ni kusikia wanasikia. Tangu Ibrahimu aondoke hajarudi kutembea hapa. Anamwambia alipata kijana. Na wakati huu Isaka alikuwa mtu ambaye kama ni leo tungesema amepita wakati wa nini? Wa kuoa. Si? Lakini Rebeka anasikia kwenda. Wanasema pana akae kidogo. Ngoja nikwambie. Akae kidogo. Unajua nikwambie kama ulikusudiwa uzima wa milele na usikie neno hakuna kusitasita. Wacha niende nifikirie maneno hayo. Hiyo mahubiri nimesikia ni mazuri sana, wacha niende nifikirie. Kama ulikusudiwa, si wewe unajipa muda. Kwa maana mwito wenyewe si mwito wa mwanadamu. It's what we call what? Ni mwito wa kiu? Ni Mungu anakuita. Na Mungu akikuita, kwa sababu anakuita kulingana na vile alivyokupangia, anakuita, anaweka msukumo ndani yako. Unasema si kesho ni leo. Si kesho ni leo. Ni kama yule mtu wa Ethiopia. Wa Ethiopia pia yeye alikuwa amekusudiwa uzima wa milele. Si? Na wakati Philip alitumwa jagwani akakutana na yeye, akaanza kumhubiria na kwambia kila kitu kilikuwa kinamuingia kama mtu aliye na kiu. Na wakati wa mahubiri alisikia huyu mhubiri Philip ametaja kuhusu kitu kinaitwa kubatizwa. Naye Mungu akawa jiani, kulikuwa na ile katika jangwa zinaitwa oasis. Ni mahali ambapo jagwari lakini kuna maji juu. Si? Sasa wakafika kwenye maji. Si unaona? Nani ali hiyo jia unaona ilikuwa na maji? Kwa maana huyu mtu anahitaji kufanya nini? Kubatizwa. Wakafika kwenye maji. By the time ujumbe unaisha, by the time mahubiri inaisha, maji nayo? Sema, alasi ulisema juu ya maji na maji si ndio haya? Tugoje nini nisibatizwe? Ati sikiliza, kama ulikusudiwa uzima milele unakaa kama Rebeka. Sema saba, wacha nifikirie. Wewe enda ambia yule kijana wa bwana yako nimesikia maneno. Rudi hapa baada ya miezi miwili niwe nimefikiria mwito huu ni wa nani? Ni wa Mungu. Mtu wa Mungu haugojei, sababu uamuzi si wako, anakuita na kuweka uamuzi ndani yako. So it's a whole thing is supernatural. Amen. Kila kitu kinaongozwa na nani? Na Mungu. Kina msukumo wa Mungu. Kila kitu kina msukumo wa Mungu. Na mimi nataka kuambia mambo ya Mungu, let me tell you brethren. Mambo ya Mungu yote yako namna hiyo. Ni kama mimi sasa. Ukijaribu kunimwagia maji nizimike, nisihubiri vile nahubiri, siwezi kuzimika. Sababu hiki kitu hakitoka ndani yangu, ni kuwekwa, kinawekwa. I can't help it. Amen. See, the more you talk against it, the more it keeps on what? Coming. See, kwa maana kitu ni cha nani? Na kama Mungu amekuita na kwambia kupenda Mungu kwako, si wewe mwenyewe, iko msukumo. There is something he puts in you. Kumpenda, kusikia jia ni hii. Amen. Na ujui kitu kingine ni hii. Ndio maana unaona wasichana wa ulimwengu anatokea kwa dirisha na sanduku. Wanapanga na kijana mwenye kumwoa apange, wewe utafungua dirisha, utatolea guo hapo, na mimi nitakuwa nikigoja hapo. Asubuhi mnangoja mwakishwe moto, mnangoja chai ifanya nini? Yakishwe. Si unajaribu kuitana wangui, hakuna wangui naitika. Kwenda kufungua mlango hakuna wangui. Lakini dirisha iko nini? Wazi. Sababu wangui anasikia kwenda tu. Sasa nakwenda tu, yani ni kama ameshikwa na wazi. Na mimi nakwambia tukipenda Bwana Yesu Kristo, that's how we feel. Amen. Tunasikia ni huyu na kwenda tutaenda. Amen. Mungu atusaidie. Lakini kitu kimoja nataka muelewe ni kwamba mjue kwamba mwito wetu kama wa Rebeka ni kupagwa, ulipagwa zamani. Kwa hivyo akija kuitana unasema ndio. Mtu anasema sasa hii dini gani uliingia? Si nilisikia nasikia kuitwa na sautia. Something like that. Si, Mungu atusaidie. Bwana bariki sana. Amen.
Nataka tuombe. Let's pray. Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana kwa mpango huu uliotupangia wewe. Ni wa ajabu sana. Kwa mwini kwetu Mungu wetu si uamuzi wetu, ni kitu uliweka ndani yetu. Bwana wetu kusikia kuridhika Mungu wetu katika mwito wetu. Bwana sio sisi tunajaribu kuridhika, ni wewe unaweka kuridhika ndani yetu. Kwa sababu jambo hili kutuhusu lilipangwa na wewe hata kabla jua kuumbwa. Ulilipanga ndani yako hata kabla hakujakuwa na dunia. Na hata yule Mungu wetu aliyekuwa achukue dhambi zetu, tunaona pia yeye Bwana wetu kuchukua dhambi kwake kwa ajili yetu kulifanyika katika mawazo yako kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa Mungu, ni kutekeleza unaotengeleza mpango uliopanga mwenyewe katika kuitwa kwa Rebeka afanyike mke wake Isaka. Mungu wetu, ilikuwa ni mpango wa Mungu. Tunakushukuru sana Mungu. Naomba Bwana wetu, Mungu wetu, kabariki ndoa hii ya Dhuo na Wangari na kukabidhi mikononi mwako. Amen. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Amen. God bless you very much. Oh, Bwana wabariki sana. Nabii anasema ndio maana Mungu anatuma neno kila kizazi. Sawa ile mwa Ibrahim, si nitatimiza hili agano kwako na uzao wako katika vizazi vyao. Kizazi kama hiki, ile agano la Ibrahim ligali linatimizwa. Linatimizwa kwa uzao wa Ibrahim ambao anachepatia kupitia mzao wake Kristo. Sasa kama hiki ni kizazi, angalia, ametuma tena ujumbe. Eliezer tena amekuja. Eliezer amekuja kutafutia Isaka bibi harusi kizazi hiki. Kwa hivyo kuna wale ambao watakaa kama Rebeka. Anasema ndio. Wakisikia neno ndio. Si ungoje kidogo. Unataka kuacha kanisa letu ndio. Mimi naenda na mtu huyu. Tumekulelea hapa PCA, unaona namna mimi naenda na mtu huyu. Sema wacha alale, kesho tumzungumze naye pengine atakuwa amen. Kesho mkimuita uamuzi ni yule yule. Kwa sababu gani? Si msichana, si kijana, ni vile Mungu alimpa alimpagia. There is some inner word. Ndio tunasema the deep is calling unto kilindi. Kinaita nini? Kilindi. Na kilindi lazima kiseme ndio. Bwana bariki sana.